sio haki na lazima utalipia. Dhahabu. Niache. Shetani wewe. Kuuliza maswali mfalme. Samahani. Dhahabu mwanangu una nini? Haiwezekani. Haiwezekani. Pakaka, ndio falo. Pige huyu mpaka aseme. Na asiposema mpige, na ukichoka kumzika mpige hata kama utamua. Sawa falo. Mimi naona kwa sasa wewe huwezi kunielewa. Basi nieleweshe. Nisikilize. Nitakachokiamua nyote mnakifuata. Ndani. Chuki. Umemchukia Dhahabu kwa lipi? Wala hilo silo ni mbele. Ni lipi? Mwisho alikuwa na nani? Basi kisema kwa kushtua nawe. Dhahabu ni chakula cha wangwana. Falu. Tibabu anatiba mbili. Ipi na ipi? Ni kipi kinachokuogopesha? Nakuuliza, umesema nini wewe mchawi?